Naamini ubuheri wa afya na karibu katika chaneli ya Golden Empire. Hatimaye ni katika darasa jingine la Adobe Premiere Pro, na katika darasa hili tunakwenda kujifunza ni jinsi gani unavyoweza kuexport videos kutoka katika programu ya Adobe Premiere Pro. Tutakwenda kujifunza jinsi ya kuexport videos kwa ajili ya kuposti mtandaoni, nikiwa namaanisha MP4. Nitakwenda kukupatia tricks mbalimbali za kuweza kukusaidia. Lakini pia tutakwenda kujifunza jinsi ya kuexport videos ambazo zitakazokuwa ni transparent, kama hii ambayo unaweza kuiona hapa, hii alama ya subscribe. Ukija hapa katika effects control ukabadilisha hapa na kuweka normal, kama unavyoweza kuona hiyo ndio video original, video ambayo ni transparent. Lakini baada ya kuja kubadilisha blending mode inakuwa kama inavyoweza kuonekana hapo. Lakini pia utakwenda kujifunza ni jinsi gani unavyoweza kuexport video kwa ajili ya kubani katika DVD. Either inaweza kawa ni harusi umetoka kuishoot, baada ya kuedit unataka kuiexport ili ukaibane katika DVD kwa ajili ya kumpelekea mteja. Hapa tupo ndani ya Adobe Premiere Pro na tutakwenda kutumia hii project. Na wewe naamini utakuwa umeshaedit project yako, ushafikia hatua ya kutaka kuexport. Wakati wa kuexport inategemeana na wewe mwenye binafsi. Either unataka kuexport project nzima kama mimi hapa, au unataka kuexport sehemu fulani ya project. Wakati wa kuexport project inategemeana na wewe mwenye binafsi. Either unataka kuexport project nzima au unataka kuexport sehemu fulani ya project. Kama lengo lako ni kuexport sehemu fulani ya project, utasogea mpaka pale ambapo unapotaka project yako kuanzia. Kama hapo utabonyeza I katika keyboard, kisha utasogea mpaka unapotaka project yako kuishia kuexport, kisha utabonyeza O. Hivyo basi utakavyofuata zile process za kuexport, itaexport hii sehemu peke yake. Ila kama lengo lako ni kuexport project nzima, utakuja hapo kisha utaclick. Baada ya hapo utaclear in and out. Procedure za kuexport project ni rahisi sana. Utakuja katika keyboard kisha utabonyeza Control M au Command M kwa wale ambao wanatumia Mac. Baada ya hapo itafunguka window kama hii ambayo unaweza kuiona hapa. Kwenye hii window ndio sehemu ambapo panapoweza kuturuhusu sisi kuweka settings tofauti tofauti. Kwa mfano nataka kuexport MP4 ambazo tunazitumia katika kupost YouTube, hata video ambayo unaweza kutazama, ndio nimeexport hivyo ikawa na quality nzuri. Utakuja hapa katika export settings, kisha uta click hapo, utachagua H264. Baada ya kuweka H264, utakuja hapa katika preset, utachagua preset yote ambayo unaitaka. Kama labda unataka kuexport kwenda YouTube, unaweza kuchagua hapa 1080, 720, 400 na kadhalika. Na utachagua hapa kulingana na video zako ambazo ulizokuwa umeweza kuziedit. Kama video zako zilikuwa ni 1080 au 1080, utachagua 1080. Kama zilikuwa ni 720, basi utachagua 720. Ila kama ni 1080 na unataka kupata video yenye ukubwa mdogo, unaweza ukachagua 720 ili kufanya ukubwa uweze kupungua. Ukiweka tiki hapo, itachukua settings ambazo ulikuwa umeziweka katika project yako wakati unatengeneza sequence. Kama hujui sequence nini, rudia katika video zilizo kupita, nimeelezea sequence ni nini na jinsi ya kuweza kutengeneza. Kwa sisi tutatoa tiki hapo, kisha hapa tutachagua 1080 1080 HD. Baada ya hapo utakuja hapa ambapo imeandikwa output name. Hapo utaweka jina, kwa mfano naweza nikaandika labda test. Baada ya hapo nitachagua sehemu ambapo nataka video yangu baada ya kuexportiwa nikute. Kwa mimi nitachagua desktop, kisha nitabonyeza save. Baada ya hapo kuna option mbili za kuchagua video pamoja na audio. Kama unataka vyote, basi utaacha kama palivyo. Na hii hapa ni summary ya kile ambacho tumeweza kukiset hapa. Baada ya hapo tutafunga hapa, kisha utakuja hapa palipoandikwa basic video settings. Hapa unaweza ka match source. Ukibonyeza hapa itachukua settings ambazo ulikuwa umeziweka katika timeline sequence, ndio itazijaza hapa 1920 kwa 1080. Nitaacha hivyo hivyo, lakini kwa wewe unaweza kubadilisha hapa kuweka namba tofauti tofauti kulingana na unavyotaka video yako iweze kuwa. Kama unataka video labda iwe na ukubwa 720, unaweza ukaweka hapo, na
zaidi na zaidi. Aspect hapo utaacha hivyo kama ilivyokuwa. Hapo utaweka tick. Baada ya hapo utakuja moja kwa moja mpaka palipoandikwa encoding settings. Hapa kuna kitu muhimu cha kuzingatia. Kama unatumia kompyuta au laptop ambayo ina graphics yenye uwezo mkubwa, utakuta hapa kuna kuchagua kama mimi hapa. Hivyo basi utachagua kutoka software encoding kuwa hardware encoding. Hardware encoding inafanya export zako ziende haraka sana, tofauti na software encoding. Hapa utaacha hivyo hivyo high hapa katika profile, katika level pia utaacha hivyo hivyo. Utashuka chini mpaka palipoandikwa bitrate settings. Hapa katika bitrate settings mimi napendekeza uache hivyo palipoandikwa VBR 1 pass. Au pia unaweza kuweka VBR 2 pass au kaweka CBR. Tofauti kati ya VBR na CBR ni kwamba VBR ni variable bitrates. CBR ni constant bitrates. Constant manake ni endelevu, wakati huo variable ni zinatofautiana. Ukiweka variable, kitu kitakachotokea ni kwamba wakati una export video zako zita export haraka, na pia zitakuwa na file size ndogo, kwa sababu hizi bitrates zinakuwa zinatofautiana kulingana na content ambayo iko katika hiyo video. Lakini ukiweka constant, manake haijalishi sehemu pawe na vitu vichache au pawe na vitu vingi, hizo bitrates zitakuwa ni kubwa tu. Chini hapa kama unavyoweza kuona kuna target bitrates na kuna maximum bitrates. Hapa ndo ambapo panapoweza kutusaidia kupunguza ukubwa na kuongeza ukubwa wa MB wa hiyo video yako itakayoweza kupatikana. Kwa mfano mimi nahitaji kuexport video ili kuiweka mtandaoni. Hivyo basi kikubwa nitakachoweza kuzingatia nipate quality nzuri wakati MB ziwe chache. Hivyo basi hapa katika target binafsi mimi wanatumia value kati ya 4 mpaka 7. Nikiweka 4, kama unavyoweza kuona hapa palikuwa MB 70, sasa hizi pamekuwa MB 18. Nikiongeza hapo nikaweka 20, palikuwa MB 18, pamekuwa MB 88. Na ninavyozidi kuongeza ndivyo ambavyo ukubwa unavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo hapa utaseti mwenyewe kulingana na matumizi yako ya video, lakini kumbuka namba inavyokuwa kubwa ndivyo quality nayo inavyozidi kuwa kubwa. Ila kwa mimi hapa napenda kuweka 16, muda mwingine huwa napenda kuweka 10. Sana sana naweka 16, juu pale naweka kati ya 4 mpaka 7. Kisha utakuja hapo utaweka tiki katika use maximum render quality, kisha utaweka hapa use preview. Baada ya hapo, ili kutokurudia hizi process mara kwa mara, unaweza ukazisave. Unakuja hapa katika export settings, kisha unabonyeza hapo ilipoandikwa save presets. Baada ya hapo utaipatia jina. Mimi naweza nikaandika gole YouTube 1080. Kisha nabonyeza okay. Hivyo basi wakati mwingine nitakapokuja nitaikuta hii gole katika list ya presets ambazo ziko hapa. Kwa unaweza tu nikaja nikabadilisha nikatafuta gole preset iko wapi, hii hapa, nika select ikawa imeshaweka settings zote kama jinsi ambavyo wanatumia. Kama nataka kuongeza au kupunguza, basi nitafanya vile vile kama katika process ambazo tuliweza kujifunza. Utabonyeza export. Lakini kama lengo lako ni kuexport video ambayo ni transparent kama niliweza kuelekeza mwanzo, baada ya kuweka settings zako zote kama niliweza kuweka hapa, utaweka render alpha channel only. Utaklik hapo na unakuta video yako ulitengeneza ikiwa na background ambayo ni transparent. Utabonyeza export na itaanza kuexport, itakupatia video ambayo ni transparent. Lakini kama lengo lako ni kuexport video ambayo unataka kuenda kuibane katika DVD, ni rahisi sana kufanya hivyo. Ni kwamba format ambayo inakuwaga ni high quality na ambayo huwa haisumbui sana, haina changamoto nyingi, ni MPG. MPG2 ndio MPG ambayo tunaitumia sana kwa sababu ina play bila shida katika TV na hata katika DVD player. Hivyo basi utakuja hapa katika format, kisha utachagua MPG2. Baada ya hapo katika preset hapo unaweza kuweka match source au kubadilisha settings kulingana na ukubwa wa video ambayo umeweza kuiedit. Kisha utapatia jina kama tulivyoweza kujifunza.
na location au mahali ambapo unapotaka video zako ziweze kwenda kukaa. Utabonyeza okay, utatiki hapo kama ni audio au video ambayo unaweza kuhitaji. Baada ya hapo utakuja katika video settings, hapa kuna quality. Quality unaweza kupunguza au kaongeza, lakini mimi huwa napenda kuacha hivyo 75 au unaweza nikaongeze kafika 80 mpaka 100. Kisha utashuka chini hapo utaweka tiki hapa ilipoandikwa render at maximum depth. Wakati huo settings zingine unaziacha kama zilivyo. Kisha utashuka chini zaidi, hapa pia utaacha variable pass, ila kama unahitaji labda kupata video ambayo ina bytes ambazo zinafanana video nzima, kumbuka kuweka CBR, constant bit rate. Hii sehemu inatusaidia kupata video ambayo hatutohitaji kuja kuiconvert tena ili kuibani katika DVD. Wakati una export video yako ufanye juu chini isije ikazidi GB 4.3. Unaweza kukuta una video ya masaa mawili, hapa ikaja GB 12. Sasa ili kupunguza ndo tunatumia hapa palipoandikwa bit rates. Na hapa ndipo utakapokuja kujua umuhimu wa hizo bit rates. Bit rate ikiwa kubwa, quality inakuwa kubwa na ukubwa wa video nao unaongezeka. Kwa mfano kwa settings hizi hapa ingekuwa labda GB 10, inabidi tuipunguze mpaka ifike GB 4 na point kadhaa. Ili kufanya hivyo tutacheza kwanza hapa na maximum byte rates. Hapa utapunguza na kuweka let's say 10, alafu hapa juu na hapo utakuwa ukipapunguza kwa kuangalia size. Baada ya hapo utaweka tiki hapa katika use maximum render quality, use preview. Kisha uta export. Baada ya export yako kumaliza, video utakaoweza kuipata itakuwa ni video ambayo ina uwezo wa kuplay katika DVD player. Na mimi nimejifunza kitu, niandikie hapo chini katika comment kile ambacho umejifunza na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata video punde tu tutakapokuwa tukiweza kuziweka.